Mrembe wosi. Mrembe kande. Mimi nimetumwa na information mzuri sana hapa Sheve. Sawa sawa. In fact niliambiwa enda tafuta bishop kwa njia yoyote on behalf of Shirere, on behalf of Shisasari. One, Shisasari mheshimiwa ametupigania, wameleta hapo digital learning center. Multi-million shillings project. So mpatia makofi. Ya pili, of all the places, Shisasari mheshimiwa ameweka gorofa. Jinzi ameweka hapa 10 million. Sinimesikia mungisama 10 million. Shisasari jana alitupatia 8 million. Na sasa kwa sababu siasa ijaanza, hata kama mimi nataka kusimama, iko mwanaume hapa mimi naweza maniche na mkweli. Hata naweza hata kusema hata nianze. 2027 bishop, it is just for you to tell us where we go and we will go. Tumwele wanga. Kwani kuna kiongozi kushinda huyu? Shirere tumeweka wapi mkono? Sheyo ni wapi? Wayakala ni wapi? Sasa na nyinyi hapa Buzoso South? Sinimemaliza. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.